venye inakaa. So sasa tunatembea tunaenda hivyo straight, mamangu ndio ule. Tunaenda kuongoja pikipiki huko mbele. And then tuende soko. Niwaonyeshe venye soko yetu ya Ushago inakaa. Ya Kisumu City. Venye unaona kuna kaiwe ni ku grace kila mahali. Ya so tupatane tukifika soko. Hivyo ndio venye kuna ka, as you can see, ni kugreen kabisa. Hapo tuko na mama yangu na my big brother. Yeah. So tunatembea tukingoja, tukiangalia pikipiki. Ushago kupata pikipiki ni ngumu. Ena amenona si uongo. Itaga. Konenua sayo. Yo inamtosha. Itamtosha. Donge kokoro wametu wadu wako. Kwa mtosha tunarudisha. Aya, acha tupige picha. So guys, tumekuja kwa viatu kwanza. Ndio tuende kwa soko. Anatuma. Tuma do. Pesa ngapi? So tunatembea tukitafuta viatu. New shoes. My mom wants shoes. Ndio tuingie soko. Venye kuna kaa. So hiyo ndio soko yetu. Atuende. Si utelo. Nyaugena ataki story ya video. Eh? Mpula hizi na vile kusa. Uso na vile. Mali. Mbuka kedo. Unachukua hizo zimeiva. Matangalie nye jawaza. Ni chukue ngapi? Ni how much? Kobole. Ya 50. Mora fine na beba. Ama. Kando na jua. Kikata ni mbola. $160. Gorogoro moja. Filipe bupi do 160 times 5. Tuone kwanza. Kukunia jimati hino. Koro kora bisa. He, na venye ugali msura mbaye. Tumerudi, tushatoka soko. Kikombe. So tunataka kupanga friji yetu, maziwa ndio hiyo. Hivyo ndio venye friji watu Ushago inakaa.
Ushava Crocs. Kaambia nyanyi akuweke soda. Na tunataka kupika pia. Mama hizo mnataka soda yote we. So nishatoka shopping as you can see venye soko yetu inakaa. Hapo niko na shosho yangu yani amefurahia kuniona. Nimembaia vitu kidogo, vitu mbili tatu tusherekee Christmas hapo tuna dance. Enjoy the rest of the video. After hapo tutapika mandazi. Christmas yetu itaanzia hapo. Icha mangono. Icha mango dana. Ajo ni sasina. Hanga toko tuna kasi. Sisilia acha mongwen. Awajo ni ae. Mara pi. Tu mane. Awajo ni kudin. Termir kwenda. Don kanyo eka ni pukri. Yawa, yawa, njagi yawa. Iwi nyanga. Wadwane okako pimo chal ami yodu mago. Mane richo. So guys, good morning. It's the next day. It's morning and my mom is cooking mandazi for breakfast. Yeah. So yeah, ni kukausha go ni poa. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now.